ni siku ya furaha, siku wazee wetu ya jamii ya Murang'a wamekaa, wazee wa Council of Elders ya Murang'a ya Marsabit County wamekongamana hapa Sololo, na wameamua kutafanya namna gani barabara ni ipi ya kuelekeza sisi 2022 elections ya August mwaka huu. Wazee wetu wa kauli moja, wazee 140 wamesema sisi hatuna shaka na wewe, endelea na uongozi wako. Mimi hiyo maneno wametamka, nimekubali. Nimesema shukrani kubwa sana kwa wazee wetu, na nimesema nitafanya kazi kwa uwezo wangu na nitawatumikia watu wetu wa kaunti ya Marsabit kiasi ile ninaweza yote. Vile nyote mnajua, tumehudumia kaunti yetu kwa njia ya usawa bila kuangalia ni sehemu gani wametupigia kura ama sehemu gani haijafanya nini, sehemu gani ama jamii gani ama watu gani wanakaa wapi. Haki ya kila moja tulikuwa tunatimiza. Ni bahati mbaya miaka 3 sasa watu wameharibu usalama ya kaunti yetu ili tusiweze kufika mahali tunataka kufika, lakini tunaomba Mungu aturahisishie hii maneno ya ugomvi ikwishe. Yale maendeleo tumefanya kila moja anaelewa, lakini hivi karibuni tutatoa manifesto yetu na yale tumetimiza yote tutaidhinisha na tutaweka wazi ni maneno gani tumeweza kuifanya, ni maneno gani inaendelea kufanyika, ni maneno gani insha Allah tukipewa nafasi tunaweza ama tunapanga kukamilisha ama kufanya baadaye. Hiyo tutasema hivi karibuni. Kwa leo sitaki kuongea mingi, tutaongea na watu wetu, tutawasiliana. Maneno ya national politics, tutakuwa na kikao na viongozi wetu wa Tana River, wa Isiolo, wa Marsabit katika wiki mbili. Tutapatiana watu wetu mwelekeo, tutapatiana mwelekeo tutafanya maneno gani katika taifa hili letu ya national politics. Hiyo nitaachia hapo kwa hayo machache. Mimi nasema shukrani kubwa sana kwa Council of Elders, kwa watu wetu. Mungu awabariki, asanteni sana. Parheng kalas kamdani ulfada amale ulfada isanijira isawale injira wake baru wale injira wake wale injira tuna kala kamle wake tuna kaina ya ye biftani ye bda warta warsi kara indaka ye bda warta warsi indaka ba indaka ba aka na wale injira ora abula adema la sanijira kaso wela si takaso kawaya.